Frederick Gerald. Nice to meet you. Naitwa Detective Alpha. Nice to see you, Detective. Vipi, unahitaji kiasi chochote? Abani. Asante. Okay, unaweza kaitoa hiyo kofia tuonane vizuri. Frederick, ni kitu gani kinachokupa furaha katika maisha yako? Hiki nini? Bidhaa kitu cha kwanza ambacho wataongea, naniambia ni kwa nini kwa? Tukona na jibu lako inaonyesha unakuwa na furaha pale unapokuwa na uhuru. Na ndio sababu kubwa ilionifanya mimi kuwa hapa. Ya maisha kwa kwa service school. Kabla kujibu maswali yangu, sina uhakika sana na uhuru wako. Kwa hiyo inategemea ni jinsi gani utakavyo nijibu maswali. Okay. Sab. Tumuongelee girlfriend wako. Ulikutana vipi na Miriam? Bro. Detective Alpha. Okay. Alpha. Detective Alpha. Hani maswali ya ina gani? Usifanye kwa ngumu, Frederick. Misi wa duya kwa. Nachohitaji ni kufikia ukweli kuhusiana na kupotea kwa girlfriend wako ghafla. Unless kuna kitu nakijua lakini unanificha. Kwa nifiche kitu kuhusiana na kupotea kwa girlfriend wangu? Okay, nahitaji ushirikiano wako ili nijue tunasaidiana vipi kumpata Miriam. You'll be fine as long as unaniuliza maswali ya msingi. Ili mara mwisho ulionana na Miriam? Alhamisi jioni. Unaweza kukumbuka ilikuwa ni muda gani hasa? Nimekuambia ilikuwa jioni. Be specific, Frederick. Details matters here. Saa 12, saa 1 kasoro. Mlikutana wapi? Aliniomba nimtembelee kwake. Mara nyingi huwa mnakutana kwake au ilitokea hiyo siku tu? Na kuna sehemu nyingine mnayokutana tofauti na nyumbani? Wote tunakutana popote, Detective. Hatuna ratiba wala mpangilio. Okay. Vizuri. Kabla kupotea kwake, na kitu cha tofauti chochote uligundua kwa Miriam? No. Siku ya Alhamisi, ulilala hadi asubuhi au uliondoka baada ya muda? Niliondoka baada ya muda. Huo muda mliokuwa pamoja mlifanya nini? I can't believe this. Huo muda wa girlfriend wako usiku, unataka kufanya nini? Unahisi kwamba nienda kuchaji simu au what? What kind of a question is that, man? Okay. Ulitumia masaa matatu ndani kwa Miriam na baadaye ukaondoka. Inamaanisha kila siku ulali mpaka asubuhi au ilitokea ugomvi? No. It's better than that. Na ujua kama nilitumia masaa matatu. Oh, CCTV's apartment. Kwa hiyo umekaa hapa unaniuliza maswali ambayo tayari unajua majibu yake. Ya, kitu kama hicho. Uliingia kwa Miriam saa 12:45 ukiwa umevaa begi. Unaweza kuniambia nini kilikuwa ndani ya begi? Nilikuwa naenda kwa girlfriend wangu. It's obvious kwamba lazima nimebeba zawadi. Hapo kuonekana kitu chochote kama zawadi pale ndani. Since amepotea, nenda niondoka nazo. Kwa hiyo utasema kwamba Miriam alisahau simu yake ndani na akakumbuka zile zawadi nilizompelekea. Okay. Kulikuwa na kemikali nyingi sana chooni na bafuni. Na zilikuwa zina harufu kali sana. By any chance, unazokuwa unajua nini kiliendelea mule bafuni? Sikufika bafuni ule chooni. Huo unamaanisha kwamba ukoe kabla kuondoka, Frederick? Nipate gari mimi kupata dharura ambayo kuielewa, Detective. Sawa, huo unamaanisha wewe haujui chochote kuhusiana na kupotea kwa mimi? Nilikuwa najua chochote ningesha kwambia. Sasa inawezekanaje mpaka sasa ujanipigia? I mean, simu ya Miriam nayo hapa. Lakini mpaka sasa sijaona simu yako. Hatukuwa na maelewano mazuri, ulitegemea nini? Nilikuuliza tangu mwanzo. Ulikuwa mna ugomvi kwa kataa. Frederick, utaniambia nini kiliendelea mwendani?